Wow! Fantastic! Wonderful! Excellent! Awesome! Ni nzuri mno. Sana. Na seti ya chumbani imetengenezwa Malaysia. Hebu angalia bei yake. Ni warranty? Hakika watu wamepunguza bei. Low prices all the time. Bedroom set 5 pieces million 3. Sofa city sita milioni na nusu. Wardrobe laki tano. Sofa city tano milioni na nusu. Dressing table kwa laki sita tu. Samani dada. Eti mpo kwenye punguzo la bei? No. Hii ni Keko Modern Furniture. Bei zetu wakati wote ni rahisi sana. Dada, unawakika? Usenge kuna sehemu nyingine. Keko Modern Furniture kwa mahitaji yako yote. Bei nafuu. Wakati wote. Wakati wote. Karibu kwenye showroom kubwa ya furniture Tanzania yenye ukubwa wa mita za mraba 5,000 itayokamilisha ndoto yako ya nyumba unayoitarajia. Tupo Keko Plaza, barabara ya Changombe, karibu kidogo na Veta, Dar es Salaam. Ultimate Furniture at affordable prices.